Habari mpya ambazo zimetufikia kutokea huko Canada ni kwamba waziri mashuhuri wa bunge wa muda mrefu ndugu Chrystia Freeland ametangaza kujiuzuru kutoka kwenye baraza la mawaziri la waziri mkuu ndugu Mark Carney, na pia hatagombea tena ubunge. Badala yake Freeland atachukua wadhifa mpya katika bunge maalum wa Canada nchini Ukraine, jambo ambalo Carney mwenyewe amethibitisha tayari. Freeland amekuwa nguzo kubwa ya kisiasa za Canada tangu mwaka 2015 akihudumu kama waziri wa fedha, waziri wa mambo ya nje na pia naibu waziri mkuu. Ana sifa ya kuwa mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa sana duniani, na anatajwa pia kama ni mmoja wa watu ambao waliomlazimisha waziri mkuu wa zamani ndugu Justin Trudeau kujiuzulu ghafla kutoka baraza lake la mawaziri mwaka jana. Sasa hatua yake ya kuhamia jukumu jipya la kidiplomasia nchini Ukraine inaleta maswali makubwa sana, ambayo la kwanza ni je, hii ni hatua ya Canada kuimarisha zaidi ushawishi wake katika vita na siasa za Ukraine, au ni mwanzo wa sura mpya katika siasa za ndani za Canada baada ya kuondoka kwake? Bana, hii ni moja ya habari kubwa sana kule nchini Canada, kwa sababu naona wanajaribu kujipanua kimataifa zaidi ili nao wakapata ushawishi duniani kote, kwa sababu Canada sasa hivi at least ilikuwa imeshuka kidogo katika ushawishi wake ulimwenguni. Kwa hiyo naona anataka kujaribu kutumia mtu ambaye ana ushawishi mkubwa ulimwenguni ili kujipatia nguvu na wadhifa ambao Canada itarudi tena juu na kuheshimika kama moja ya taifa kubwa kule Ulaya ambalo linaonyesha nguvu na lilikuwa linaonyesha msimamo mkali katika mada mbalimbali na uchangiaji wake mada tofauti tofauti. Basi ilikuwa inatoa nafasi kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wanalitazama taifa hilo, na hivi sasa lilivyojiona limeshuka, basi inaamua kutengeneza uwanda mpana ili kurejesha ile nguvu yake ya taifa la Canada ulimwenguni kote na kwenye kiti cha umoja wa kimataifa.